Maisha yanazidi kubadilika na SportPesa. Karibu sana. Hii ni Shinda na SportPesa kama kawaida. Na leo kuna mshindi mwingine atajishindia bajaji aina ya TVS King Deluxe. Usisahau unaweza ukajishindia jezi kila mwisho wa wiki, lakini ipo safari ya kwenda Uingereza kushuhudia mitanange ya ligi kuu nchini humo. Yote hayo ni kupitia SportPesa. Ili uweze kushinda TVS King Deluxe kutoka SportPesa, usisahau kutuma neno shinda kwenda nambari 15888. Mwenzangu ni Frank Charles Gibebe, mimi ni Happiness Wandela. Hii ni Shinda na SportPesa, karibuni. Kama kawaida, leo tutakwenda bumper to bumper kujisajili na SportPesa kwa njia SMS, au sio hivi? Kabisa, lazima watu wafahamu ni kwa jinsi gani sasa unaweza ukajisajili na SportPesa kwa njia SMS. Kamata simu yako. Umeshachukua simu yako eh? Vizuri kabisa. Mwambie na jirani yako huyo, tusije tukamwacha. Maana tukianza tumeanza. Yeah, na SportPesa bwana hatubagui mtu. Mtu mwenye simu yoyote anaweza kufanya usajili. Kama mimi na kitochi changu hapa, niko tayari kabisa kwa ajili ya kuanza kujisajili. Okay, tunaanza sasa. Nenda kwenye ujumbe mfupi. Unaandika neno game, alafu unatuma kwenda namba 15888. Yes, unapokea ujumbe ambao unakuonyesha tena tuma neno kubali. Yeah, mipango ndo unafika saidi. Yes, tuma kubali sasa. Tuma kubali. Kubali. Unaona umeletewa namba zako, lakini pia na namba ya siri. Hapo umeshajisajili na SportPesa kwa njia ya SMS. Na hapo sasa unaweza ukaweka pesa kwenye wallet yako ya SportPesa. Ni rahisi sana. Unakwenda kwenye sehemu ya kufanya malipo kwenye mitandao yako ya simu. Na hii ni kwa wateja wa Tigo, Vodacom, Airtel pamoja na Halotel. Kisha unachagua lipia bili. Unaweka namba yetu ya biashara ambayo ni 15888. Kisha unaweka namba yetu ya kumbukumbu ambayo ni 888. Sawia kabisa na kuandika neno SportPesa. Hiyo unakuwa umeshaweka sasa pesa kwenye wallet yako ya SportPesa. Na hapo unaweza ukacheza, lakini ni muhimu kabisa ufahamu orodha ya mechi za leo. Ya, na kuipata orodha ya mechi ni rahisi sana. Unaweza kuiangalia moja kwa moja kwenye magazeti au ukatuma neno football kwenda nambari 15888 au ukaiangalia kwenye magazeti. Ni kupitia gazeti la Nipashe, Mwananchi, The Citizen, sambamba na magazeti ya michezo ambapo hapo ni Champion na Mwanasport. Lakini kumbuka usisahau kununua gazeti la Mwanasport ukurasa wa pili. Zali na Mwanasport nazidi kuendelea. Kuna coupon unaikata, unaijaza vema, bila kusahau kujaza BetID. Baada ya hapo utampa yule ambaye amekuuzia gazeti lako, na itakupelekea moja kwa moja kuingia kwenye draw ya Zali na Mwanasport. Unaweza ukajikuta tu mwanangu huko Uingereza unashuhudia mitanange ligi kuu nchini humo. Yes, umeshamaliza kupata orodha ya mechi. Sasa kinachofuata ni kucheza. Kucheza ni rahisi sana. Unaweza kucheza kutumia njia ya ujumbe mfupi wa maneno, yani SMS, au moja kwa moja kutumia website yetu www.sportpesa.co.tz, ama ukapakua ama kudownload application yetu ya SportPesa. Unaweza kuipata moja kwa moja kwenye tovuti hiyo hiyo, au kwa njia rahisi zaidi ya kubofya *150*87 alama ya reli. Hivi leo kutakuwa kuna joto la Europa League inarejea kulikweli, na leo ndo itakuwa ni leo, kwa sababu kutakuwa kuna baadhi ya mitanange ambayo mtazamaji na yeye atataka kujua nini kitatokea. Kwa haraka haraka tu tuangazie mitanange ya leo, ambapo FC Astana watakuwa wakicheza na Villarreal, lakini mtanange mwingine itakuwa kati ya Arsenal ambao watakuwa wakicheza na FC Köln. Mchezo mwingine ni kati ya Everton na Atalanta. Lakini unaweza ukasogea kwenye www.sportpesa.co.tz. Hapo unakutana na orodha ya mechi, na wewe ukabashiri iwezekana ukajishindia TVS King Deluxe. Timu ya washindi leo iko na mtu wa nguvu, Mr. Millard Ayo. Yeah. Tayari kabisa kwa ajili ya kuchezeshia draw yetu na kumfahamu nani leo amejinyakulia TVS King Deluxe mpya kabisa kutoka SportPesa. Millard, karibu sana. Uko poa? Niko poa. Nimefurahi sana kuwa na wewe. Nimefurahi pia kuwepo hapa kwa sababu namtaja leo mshindi wa 29, au sio? Yes, draw 29 leo. Katika bajaji 100, Tanzania imebarikiwa sana. Imagine kuna nchi nyingine nyingi sana amepata zawadi kama hivi za bure yani. Lakini hapa SportPesa kuna bajaji na nini. Ninayo furaha kubonyeza kitufe. Yes, kitufe cha mshindi. Tunamtafuta mshindi. Mshindi wetu. All right. Mila, tunataka sasa kupata mshindi wetu. Yes. Eh bwana. Amekwisha patikana. Watu wana bahati zao. Mimi sijawahi kushinda hata voucher 5000. Noma sana. Mtu anashinda bajaji. Eh. Alo, habari yako? Salama sana. Tunapiga simu kutoka SportPesa Tanzania.
Tunazungumza na nani? Mimi niko Dar es Salaam. Aya, jiandae kusogeza maviti, mameza, nini, fujo zote fanya sasa hivi. Hongera umejishindia bajaji kutokea Sporti Pesa. Na huyo ndo amechukua bajaji ya 29. Kuna bajaji 100. Endelea kuwashukuru Sport Pesa Tanzania, lakini ukibet hakikisha umetuma neno shinda, kwa sababu usipotuma neno shinda ujiweki kwenye draw ya kushinda bajaji. Hiyo hapo. Sport Pesa inakuja na mchongo kubadilisha maisha. TVS King 100 zinatolewa. Mshindi mmoja atajiondokea na TVS King 1 kila siku. Kushiriki tuma game wenda 15888. Weka pesa kwa namba ya biashara 150888. Kisha piga nyota 150 nyota 87 alama reli au bofya www.sportpesa.co.tz. Sport Pesa, made of winners. Siku zote tunakwambia ulipo tupo, basi tumeshatua zetu Masasi kumkabidhi Innocent Tamba zawadi yake, bajaji aina ya TVS King Deluxe. Hii ni baada ya kushinda na Sport Pesa, na hapa ndio mazingira yake anayofanyia kazi, Victoria Dispensary. Yeye ni tabibu msaidizi. Mimi nashinda na Sport Pesa, timu nzima tunazama ndani kumpa hai, kumpa hongera kabla ya kumkabidhi kitu chake kipya cha TVS King Deluxe. Twenzetu mwanangu, kuna rafiki yangu alikuwa ametoka kwenye harusi Dar es Salaam, akachukua gazeti ya Mwanasporti kona soma tu maelezo na jisomea baadaye. Unajua kwa gazeti unaweza stories naisha, unasoma hadi matangazo. Nikawa nimesoma habari za Sport Pesa, ni kweli nimejaribu tena ile gazeti mpaka ninalo hivi. Kwa kweli sikuonyesha kama na furaha sana, usalimu unajua la sije kama matapeli sije nika na wengi walikuwa wanajua nacheza, sije hata kunizingua tu. Nikawa nime sawa, baadaye nilipopata uhakika kwamba leo niambia sije tuma message sije hivi na hivi, nikaanza kuamini, baadaye nikawa na furaha. Lakini mwanzo nikajua siwezi kushinda, kwa sababu sikujua kama naweza kushinda, kwa sababu yani sikuiweka sana kama naweza kushinda hii TVS, kwa sababu nilikuwa siamini kwamba watoka Dar es Salaam waje kunikabidhi bajaji mimi kama mimi. Kwa nimepanga nitaifanyia biashara ambayo itanisaidia kuongeza kipato, ndio pamoja ni mtumishi, lakini unajua vyuma vilivyo sasa hivi, kwa hiyo vyuma vimekaza, itasaidia kunichangia mkate nyumbani na watoto pia. Uzuri wa Sport Pesa kwamba unaweza kutumia shilingi 1000 kubeti sawa, lakini ukashinda mechi ukapata shilingi 3000 na kitu, ukatumia 3000 tena una bet tena, unaweza kujikuta umetumia kwa shilingi 1000 kile account yako, mwisho wa siku unaweza kukuta ni shilingi 50,000 ambayo na ukisema utumie shilingi 30,000 yote una bet, huwezi kukosa kupata hela, na huko unajengezea chance ya kupata kuingia kwenye shindano la bajaji kama hivi. Ulifahamu kama mume wako ana beti na ameshinda? Nilifahamu na aliniambia mwenyewe kwamba ameshinda. Wakati anakuambia ulikuwa katika mazingira gani? Nilikuwa nafua, ilikuwa sijakumbuka siku gani, lakini ilikuwa ni kama saa 5 hivi mchana. Hamna, nilifurahi sana. Akiwa na beti ulikuwa unaangalia vipi, unamuuliza? Anacheza na nikamwambia nisikie mtoto bwana, mimi na kazi. Sasikia mimi sasa nimeingia na sasa hivi na beti mambo yangu. Anakabidhiwa ufunguo wake hapo na katibu tawala wilaya ya Masasi. Kama tulivyokuambia, tunahakikisha lazima tupokelewe na wenyeji wetu, na mwenyeji wetu ni mkuu wa wilaya. Zoezi hili analifanya katibu tawala kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Masasi, ndio anamkabidhi ufunguo hapo unavyoshuhudia. Kupitia bajaji hii itakuongezea kipato. Kwa hiyo hongera sana. Na vijana wengine kama mnavyoona, bwana Innocent alibeti akapata bajaji. Kwa hiyo watu hawa watanii wanatoa hizi zawadi. Karibuni sana, endeleeni kufanya nini? Kubeti. Sport Pesa inakuja na mchongo kubadilisha maisha. TVS King 100 zinatolewa. Mshindi mmoja atajiondokea na TVS King 1 kila siku. Kushiriki tuma game wenda 15888. Weka pesa kwa namba ya biashara 150888. Kisha piga nyota 150 nyota 87 alama reli au bofya www.sportpesa.co.tz. Sport Pesa, made of winners. Jackpot kubwa kuliko zote unakutana nayo hapa hapa Sport Pesa, au sio? Yes, kibebe. Na wiki hii imesimamia kwenye zaidi ya shilingi milioni 217. Upewe nini sasa? Ukibashiri timu zako 13, mzigo wako ukatiki, milioni 217 iko mikononi mwako. Yes, na usisahau kutuma neno shinda kwenda nambari 15888 mara baada ya kufanya ubashiri wako. Mwenzangu ni Frank Charles Gibebe, mimi ni Happiness Wandela. Tukutane siku ya kesho muda na wakati kama wa leo.